يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا ديان يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا ديان يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا ديان يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا ديان يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا ديان يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا ديان يا كريم يا عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. These are the previous comments from the last video, so we're gonna pick only 5 comments and read them out of 50 something, inshallah. Ali, let's start. Pick one comment, inshallah. We make sure everything is evenly mixed so that we don't choose who we want to read their comments, inshallah. Let's see who's the lucky one. First one, Saida Burak. Okay, let's see what Saida says. Masha Allah, tunajifunza mengi sana kutoka kwa hizi movie zenu, vile mtu yuweza kubadilika kutoka kwa mabaya na hakakuwa mtu mwema katika maneno na vitendo. Asanteni sana na Allah azidi kuwalinda. Amin, amin. May Allah guide us all. And shukran sana Saida Burak. Okay, we are going to the second one. Ali, second one, the first one, Asha Bakari. Let's see Asha Bakari. Ashabakari, where are you, sister? Ashabakari, Masha Allah, Allah azidishie kazi yenu nzuri. Amin. Allah tusaidie sote kutuonyesha njia njema, kutukataza maovu na kuonyesha njia iliyo sahihi. Shukran, Ashabakari. You are going to the third one. Third one, bismillah. We have Asia Sware. Asia Sware, okay, let's see where she has to go. Okay, this one. Takbir, Masha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Allah awazidishie vipaji nyote, muzidi kutufundisha mazuri. Umma bora, team keep it up. Thank you so much for your support. We really appreciate that. Thank you so much. Thank you so much. Okay, we go to the fourth one. Fourth one. Nunu Mangu. Nunu Mangu. Okay, she's here. Nunu Mangu. Masha Allah, kisa kizuri hasa kilichojaa mafunzo. Allah awahifadhi, muendelee kutupa mafunzo. Amin, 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 amin. Shukran sana kwa dua zako. Tutazidi kuwasiliana zaidi katika kuonyeshana mambo mazuri na ku... Shukran, shukran sana. Okay, we got the last one. Last one. Oh, Fafa Salmin. Masha Allah, Fafa Salmin also, she got lucky last video. She was in the comments. So much positivity in your videos, Masha Allah. Respect. We salute you all, our viewers. May Allah guide us to the right path, inshallah. Thank you so much. Okay, let's go to the movie. Wait just a minute. I think we have a lot of just ladies here. How about sisi wanaume tuliobakia jamaa? Comments are only coming from the girls. Only support from you. We really appreciate that. Thank you so much. Enjoy. Asante ndugu zangu, lakini amuelewi.
hamuelewi kilichonifika ndugu zangu. Brother ndo. Kufa ni kwa kila mtu bana, ndio njia yetu sote bana. Odi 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 odi. Karibu. Odi odi wenyewe mko. Karibu karibu. Odi odi odi. Karibu bana, karibu. Ahlan. Asalamu alaykum. Assalam. Pole pole sana mjango, pole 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 pole. Inauma ndugu yangu, uelewe ndugu. Jamaa, misiwezi bana. Pole pole, fanya subra ndo maisha. Yote nimekutakia mimi bana. Nitakia vipi brother wewe bana, mambo ya dunia haya. Kuna mtu anataka mambo mabaya bana. Miaka hii. Huwezi elewa ndugu yangu, huwezi elewa kilichonifika bana. Huwezi elewa. Mimi ndo sababu ya kila kitu kinachotendeka bana. Sababu vipi brother, kwani mmepigana au umefanyika nini? Amekuwa amefariki ghafla. Tama mali imenileta wapi mimi leo? Jamani, Brother, umechanganyikiwa bro, tulia bana. Tamaa mali vipi, mtu amefariki bana? Dunia. Msiba lazima ushukuru. Dunia bana, cheki dunia. Unielewi ndugu yangu, unielewi. Unielewi alionikute, huwezi elewa ndugu yangu. Mimi ndo chanzo ya kila kitu kinachomipata. Chanzo vipi tena la Juma? Ndugu yangu jamani, nitaishi vipi bila ndugu yangu mimi? Nitaishi vipi bila ndugu yangu jamani? Usikufuru brother, usikufuru bana. Mwenyezi Mungu nisamee kwa mambo niliyofanya jamani. Tamaa ya mali imenileta mpaka hapa jamani. Nimetokea. Kwani ni nini kilitokea mpaka sasa hivi? Simuelewi wallahi, simuelewi. Brother, tuendelee na mali na imeingiliana vipi bana na kufariki kwa ndugu yako bana bro? Ndugu zangu. Nafurahi kuwaona ndugu zangu. Acha niwadithie kilichonikuta mimi kwa kuipenda dunia sana. Acha niwadithie jamani. Mhudumu. Mhudumu. Dakika ndugu yangu naja. Bwana tuzembe hapa bwana. Bali kuja kuhudumia hapa bwana, mnajitia ndani tu kwa mnafanya nini sasa? Dakika ndugu yangu, basi subra kiasi. Abe ndugu yangu. Amso kumbe mwenye ndugu yangu. Ndio, niambie. Poa kabisa. Zima. Karibu. Kabisa. Karibu. Niambie, unaona mambo ya kazi haya, mambo ya kazi? Ndio. Sasa hoteli yako ama ndugu yangu kibarua yangu ya kuitoa wapi? Kibarua. Wewe unakujua lakini ulisoma brother. Siwajua tena elimu sengine na maisha hayaezi kwenda sawa. Vipi sasa? Safi kabisa bwana. Ndugu yangu niambie. Wataka kula nini? Samani meza nchafu. Mimi ndo naona meza chafu hapa na nini bwana. Niambie basi ndugu yangu. Kwa hiyo unafanya kazi hapa si? Ndugu yangu. Kibarua kizuri. Wewe ulisoma vizuri lakini. Lakini ndugu yangu maisha. Nashukuru unapata riziki tu hiyo kidogo, nashukuru. Samani meza pia vile alivyokupata. Kaa basi tuzungumze basi ndugu yangu. Vipi lakini utakula nini? Nashukuru. Usijali. Sijali mimi, nataka soda tu lakini tulia tu kwanza. Ndio. Vipi? Nambie, naona hali si mbaya. Hali safi kabisa brother. Mimi mwenyewe sina kanyali bwana, mboka uswahilini kule litoka sasa bwana. Nyali kwenyewe. Bwana. Alhamdulillah. Mboka uswahilini litoka kule bwana. Sisi twashukuru na maskini wetu. Ndio. Jua limetuchapa hili lakini japo natamani na mimi pia maisha kama hayo ndugu yangu. Siku nyingi. Tunajua tena. Lakini hali si hali. Unataka kubadilika lakini. Lazima. Mimi nafanya kazi hapa kwa bidii, masaa 24 niko hapa. Ndio. Hapa nafanya kazi. Sijui utafanikiwa. Lakini ubaki kitu kimoja, bosi wangu sengine ananidhulumu ndugu yangu. Ndio. Lakini ni hapa kuna mshahara gani hapa mzee wapata hapa? Hapa kuna mshahara gani hapa? Hapa kuna mshahara wote hapa. Ndio kutafuta chakula ndugu yangu. Ndio. Wazazi wangu waliaga. Yaani ni kisa kigumu nikikuelezea ndugu yangu. Pole maisha. Sasa ni mimi ndo kama baba, mimi ndo mama nyumbani, ushaona? Kwa hivyo utakufanikiwa. Mimi naweza kutoa hapa. Kweli. Ewe, mimi nakutoa hapa mzee. Wataka nikusafu chakula ama? Ah, achana na chakula. Hebu sasa. Sasa vile umeniambia, niambie ndugu yangu utanitoaje? Ah, brother nakutoa mimi. Iko na michongo. Kuna michongo lakini una moyo. Moyo, mimi nataka kufanya kazi. Una moyo? Kama hapa napiga masaa 24 ndugu yangu. Yaani na moyo. Wewe utafungua hizi karibu siku ngapi hizi? Ndio maanisha nini, sikuelewi? Kuna michongo hiyo nitakupatia. Utafungua nini, maanisha nini? Hii hoteli zaidi ya hii. Unataka kusema uko na biashara gani ndugu yangu? Unakaa hivi unapendeza. Usijali, usijali. Mambo unakaa unapendeza bwana. Mjini shule. Na time zile pia nilikuwa nakumbuka mtaani, ambapo ulikuwa ukiniona pesa yangu ya chakula
nani ombaomba ushaona sasa hii ndugu yangu nakuona unakaa vizuri nakwambia mambo madogo kama una moyo au una change sasa vipi mnaambia itakuwa nini mambo kama haya ushaona bwana kuna mahali mimi nitakupeleka bwana mchongo sawa na kama inawezekana tutoke sasa hii Saini kwa kazi. Wewe achana bwana, kuna ona kulipa pesa ngapi bwana? Mimi nitakulipa, wewe kulipa vipi hapo? Pesa yangu kwa siku ndugu yangu ndo naingiza riski. Achana nao jamaa. Wewe twende zetu bwana. Sisi ondoka. Nitakulipa mimi mwezi mzima. Wewe achana kwa hata urudi tena hapa. Amso boss. Urudi tena hapa nakwambia, urudi tena. Sisi mimi utaniharibia kazi. Vua hilo ni twende zetu. Tuondoke. Vua hilo wewe. Ndio tunaenda hivi. Ndio tunaenda. Wewe sio kama mchongo bwana. Vua hilo ni. Wanione hawa jamaa. Ndio mimi naenda. Amso mimi nikitoka sirudi. Nakwambia vua hilo achana nalo wewe tuende zetu bwana. Ndugu yangu ningoje hemu twende bwana. Hemu niambie. Kwa hivyo mimi ndo tunaenda wapi si ni kwa mganga huko naona kibao kile ndio. Ndio tuna kwa mganga. Sasa kigeni kipi hapo? Wewe utakufanikiwa bwana. Uganga mimi sitaki. Wewe utakufanikiwa. Shirki mimi sitaki ndugu yangu. Ndio wewe utakufanikiwa. Kama utakufanikiwa wewe twende bwana. Wewe utakakaa kule njanja hapa kule hakuna. Wewe twende. Hakuna ndugu yangu bana, hakuna. Twende utafanikiwa utatoka. Mistaki, mimi sitaki. Yeah. Bora ni kule ile bana. Sasa wewe utakaa tuna njanja tu pale. Njaa ni kweli sasa, sitaki njaa lakini kwa mganga mimi sitaki. Kama utaki wewe poa basi wewe regea tu. Usifanye hivyo ndugu yangu, mbona unakuwa na hasira? Kama utaki wewe poa tu, ushaona mimi nitakukutoa. Sawa sawa. Na wewe pia angalau utoke katika umaskini kule, ushaona bana. Mimi nimepata shida. Nimesota lazima uangalie upande wa pili ikiwa maisha bwana unaona hayaendi bwana nenda wewe ushaona bwana kweli kweli eh bwana basi aishi ndugu yangu nataka sasa wewe sema twende bwana na twende nataka msaada twende ama kama hutaki turudi bwana tuende zetu basi aishi basi nimekwambia aishi basi ah twende bwana kule ni sharibu ah basi aishi sasa tuende zetu bwana aishi bwana babu nimemleta bwana huyo kijana wangu umfanyie kama vile ulivyonifanyia Ana matatizo. Kazi ina matatizo, Unafanya kazi lakini mshahara si mzuri. Kuna mtu anakuchezea nyumbani. Uko tayari kijana nikutoe kwenye matatizo? Niko tayari. Lakini kuna masharti. Kuna masharti. Masharti yenyewe ni mtu mmoja umtoe uhai. Kama utaweza, sawa. Kama uwezi, uniambie. Sawa kijana. Ataweza. Uko sawa? Ataweza, uko sawa. Sawa. Wacha nifanye mambo yangu kijana. Kijana, hapa kuna picha imetoka. Picha hiyo itabidi kuna kisu hapo, utachukua hiki kisu udunge hii sura ya huyu mtu aliyetoka hapa. Ukimdunga huyu kisu mambo yako yatakuwa sawa. Siwezi kuua. Eh? Unasemaje kijana? Hapo umefika ndugu yangu. Hapo umefika hapa. Kama uwezi usemi. Kama uwezi uniambie. Nataka utajiri. Maana hapa mimi sifanyi mchezo mimi. Hapo umefika. Wataka utajiri utaki? Nataka. Mwenzako alikuwa hapa sasa hivi unamuona? Haya. Kisu ndio hiki. Fanya maneno yako. Kama ni muoga funga macho. Udunge huyo maneno yaishe. Sawa kijana wangu? Sasa kijana dunga kisu hapo. Lakini hii ni picha ndugu yangu Ali. Sasa mtoto wangu wewe unataka kufanikiwa ama utaki? Usiniali. Yeah. Uniali. Wewe unataka utajiri ama unataka? Usimjue Ali. Kijana unataka utajiri ama utaki? Mwenzako anakuuliza. Hapa hakuna mchezo hapa. Nataka utajiri. Mimi si funga macho bwana. Funga macho malizane. Funga macho. Dunga. Maneno sasa yameisha. Baada ya siku tatu ukiona mafanikio utakuja hapa unipatie mapeni yangu. Sawa kijana? Wewe tushamaliza sasa.
Tairi. Tairi. Ali, brother, from my zone, I can't come here. Ali, Ali. Ah, Lugiam, you can't be met. I miss you. I'm going to go to the house.